kidogo hata wewe usikie neema inatosha. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo ametupa kwa hapa katika Eta Awards. Nashukuru mashabiki wangu siku ambao walipiga kura. Na pia vile vile nishukuru kwa sababu ya Eta ambayo imekuja kwa sababu ya kutuinua. Napendwa wasanii wote wa changa na kuwaweka katika level ya juu. Vile vile nizungumze kwa wale ambao tulikuwa tunawania pamoja, mimi sio bora zaidi. Mimi bwana si mwema sana, lakini ipo siku, na hata wewe nakutakia kila la heri upate next year. Ninawapenda sana sana sana. This is my producer. If you want to say something, say something. And this is my deputy Mungu Kabani. Mimi ndio chairman, yeye ndiye kashamba wangu. Sawa sawa. Sasa sema jambo producer and then we go. Very quickly in the words. I am FOG Record Studio. God bless you. Thank you. Thank you so much. Sana. Congratulations, Masekete. Right now, you will allow me to award the point of the year and then we get into awarding our leaders. Remember, for the very first time on ETA Awards, we are awarding leaders. We are awarding leadership and governance.